kwa jina la Yesu Kristo ali hai. Sema amen. Kuna mtu anapokea muujiza wa dakika za mwisho. Dada mmoja umekuja hapo una picha. Una picha ya mwanamke umekuja nayo hapa. Huyo mwanamke anaitwa Ana. Una picha ya kwake. Umekuja na picha. Naomba uje mbele. Na huyo Ana amekuwa na shida kubwa sana ya uzazi. Amen. Amekuwa na shida kubwa sana ya uzazi. Una picha yake. Ilete hapa haraka. Una picha ya Ana. Roho Mtakatifu ananionyesha kwamba una picha ya mtu anaitwa Ana. Na huyo Ana ana shida ya uzazi. Fanya lako upokee muujiza wa dakika za mwisho. Fanya haraka. Ehe, Ana ana shida gani? Ana. Oh my Ana. God. Ehe. Ni binti wangu. Picha tuione picha please. Yeah. Ehe, weka maiki vizuri. Ehe. Ni binti wangu. Ana? Ni Ana. Eh? Anaitwa Ana. Ana. Eh. Ana nini? Ana shida ya uzazi. Uzazi. Eh, pandisha hapa juu. Eh? Anaitwa Ana. Anaitwa? Anaitwa Ana. Ana. Eh. Ana shida gani yule mwenye kamera? Anakuwa na shida na uzazi, akibeba mimba inamsumbua sana, maana inavuja damu, inavuja. Mimba inavuja damu. Eh. Ana. Ana. Nyosha mikono yako haraka haraka. Kwa niaba yake. Binti yako kwa niaba yake. Baba kwa jina la Yesu. Kuanzia leo, pepo uliyetumwa kuharibu hiyo mimba, ukimwachia nafunguliwa. In the mighty name of Jesus Christ. Kuanzia leo, hiyo pepo asirudi. Sema amina. Sema tena hallelujah. Kashapona tayari. Nena na upako huu.